Kwa miezi sasa najua subra inavuta heri, lakini hapo kesho wacha tuone kama itavunjwa mbarika au la. Tuweze kujua Rais Uhuru Kenyatta ataweza kutujuza nini. Je, uhuru upo au bado haupo? Yote hayo nitakuwa na kujuza mpenzi mtazamaji ndani ya Mwanga wa Ebru, dau ambalo kwa sasa limeng'oa nanga, ila muhimu tupate tu baadhi ya yale nilokuandalia kwa muktasari. Hujambo na natumai buheri wa afya. La kwangu jina ni Milliah wa pale pembeni ni Joyce Werimo. Moja kwa moja, Naibu Rais William Ruto ameisuta idara ya polisi kwa kile anachodai ni kutumiwa na wanasiasa katika chaguzi ndogo za Kabuchai, Matungu na hata wadi ya London wiki jana. Ruto amesema maafisa wa polisi walichangia pakubwa katika vituko, sarakasi na hata ghasia zilizozuka na kushuhudiwa katika chaguzi hizo ndogo, kama anavyoarifu mwanahabari mwenza Akiani Abdiaziz Hashim. Ghasia zilizoshuhudiwa eneo la Kabuchai, Matungu na London zinazidi kuibua hisia mseto, huku wanasiasa na vitengo vya usalama wakizidi kunyoshiana kidole cha lawama. Kufikia sasa, baadhi ya viongozi ambao wanaaminika kuchochea ghasia katika chaguzi hizo ndogo wamekamatwa, huku wengine wakiachiliwa kwa dhamana. Na sasa Naibu wa Rais William Ruto ameisuta idara ya polisi kwa kile anachodai ni kutumika na baadhi ya wanasiasa nchini katika chaguzi hizo. Ruto anasema idara hiyo inafaa kuwa huru na inafaa kudumisha amani nchini. Na sisi kama serikali ya Kenya, msimamo wa katiba na msimamo wa serikali ya Kenya ni kwamba jeshi ya polisi is an independent police force that is not expected to take instructions from anybody. The police service have no excuse. They should not blame or try to apportion blame to any group or side. They have a duty to ensure that every citizen, their property and rights are protected. Haya yanajiri wakati baadhi ya wandani wa Naibu Rais wamekamatwa kwa madai ya kuchochea ghasia zilizoshuhudiwa Kabuchai na Matungu. The biggest threat that this country can face is if the police service is partisan or responds to political interests. That will pose the biggest danger to our country. Naibu wa Rais alikuwa anazungumza katika mazishi ya mwanawe mbunge wa Bahati Kimani Ngujiri. Aidha, hii ni mara ya kwanza Naibu wa Rais amezuru kaunti ya Nakuru baada ya chama cha UDA kushinda kiti cha London. And we expect the IG to provide the leadership and the command that will ensure that we have a professional, independent police service that does not bend to political interests or partisan considerations. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amekashifu mahakama kwa kuachilia viongozi ambao wanachochea ghasia nchini. Hii si mara ya kwanza serikali kuu kukwaruzana na mahakama, kwani mahakama hushikilia kuwa vitengo vya usalama havileti ushahidi wa kutosha katika kesi zao. You slap people around, you beat people, you run guns around, you hire goons, they go beat people, disrupt everything. Mutiambai arrests you because his job is to make sure you meet with the law, takes you there. You are released on 20,000 bond and a surety of the same amount. You go down the list of the backbench of members of parliament we have and go down the list of how many of them have court cases related to this kind or the other of political activity. An independent judiciary is the pillar to the rule of law. We expect that the judiciary will stand up to be counted as an independent institution. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru. Na sasa taarifa inayofuata ni kwa huku taifa likisubiria kwa hamu na ghamu hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho, Wakenya kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kulegeza baadhi ya masharti, mpenzi mtazamaji, yaliyopo ya kuweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona.
hususan kama vile kafyu. Haya basi yanajiri siku moja tu baada ya Waziri wa Afya Daktari Mutahi Kagwe kupendekeza masharti, mpenzi mtazamaji, yaweze kuongezwa kufuatia makali mapya ya virusi vya corona yaliyoweza kuwasili humu nchini hivi majuzi. Nataka tu hiyo mambo ya corona toe, ili watu wajikuvaa mask, watu warudi kwa shughuli zao za kitambo. Na itakuwa poa kuliko watu wanahangaika sana. Kuna haja kukaa hivyo. Hivyo nilikuwa naona ikaa hivyo. Atoe lo nini? Curfew. Perfume. Curfew. Kama kesha naongea atoe. Maisha ikuwe vizuri kwa sababu sahi hata biashara iende. Maisha ngumu zaidi sahi. Sasa naomba kama kesha ameongea na atoe lockdown. Tumezoea hii COVID iko na ni kitu naona tutaishi nayo, haitaisha saa hii. Hata kusema ati waweke lockdown, hiyo bado yatuumiza sisi kama wananchi wa chini hapa, common wananchi, tutaumia sana cause unapata venye aliweka hii restrictions hii ya saa 4 na hiyo curfew inatuumiza juu wase wengi wa jua kali. Hiyo watamia kwa hustle sana pia ni usiku hiyo yenye wanaweka. Na nilikuwa nataka kuuliza hivi hata Uhuru mwenyewe, tangu lini tukasikia COVID inatembeanga usiku? Mbona wasiweke hiyo mchana, wanaweka tu curfew usiku? Mimi natarajia afungue tu. Juu ukiangalia mambo ile wanasiasa wanakaa pamoja, wanafanya siasa. Alafu sasa ile sisi tunafanya biashara yetu kidogo kidogo, tunaambiwa tusikae pamoja. Lakini hao wakiwa pamoja, hakuna muda anawaambia wasikae pamoja, wanakuwa wengi kupita kiasi. Kama nataka kuweka hiyo lockdown, atutafutie chakula kwanza yenye atapewa wananchi, yenye watasaidika nayo. Ndio aweke hiyo lockdown. Juu maisha ni maisha tu, na maisha ni ngumu. Sasa wakifunga si watu watakuwa na shida. Mimi naona tu hata hiyo kitu itolee tu, watu waendelee na maisha. Kifo ni kifo. Kwa upande wa corona wameelekeza sana yale masharti waliekewa. Mimi mwenyewe sina mask so naona ya kwamba yaelekezwe juu watu wameshazoea venye wako, hakuna kile kitu inaongezeka tena. Aondoe sasa, inasaidia na nini? Aweke asiweke inasaidia na nini? Aondoe, kwani analisha watu? Habari ndio hiyo. Maoni yako basi ni yapi? Fika katika mtandao wetu wa Ebru TV Kenya, basi uweze kuwasilisha katika Facebook baadhi ya maoni yako kuhusiana na hotuba yake rais hapo kesho. Kwa sasa wacha tugeuze kichwa, mpenzi mtazamaji, tukipeleke moja kwa moja hadi masuala ya siasa. Na sasa ni kuwa kamati za haki na mambo ya kisheria katika bunge la kitaifa na seneti kunradhi, imeanza rasmi zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa idara mbalimbali. Hayo ni kuhusiana na mswada wa mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa maridhiano na hata kujenga madaraja nchini. Baraza la mawakili hapa nchini maarufu kama LSK ni miongoni mwa idara zilizopinga mageuzi ya katiba hiyo kinyume na vyama vya kisiasa, ikiwemo chama cha Jubilee, kundi moja la wafanya biashara na kilimo, wale waliounga mchakato wa kuifanyia katiba marekebisho. Safari ya kuifanyia katiba marekebisho ingali inasakatwa, huku wababe wanaoendesha mchakato wa safari hiyo wakijitolea kwa hali na mali kutekeleza. Asante. Siku ya leo kamati ya haki na kisheria katika bunge la kitaifa na lile la seneti zilijituka majukumu ya kuhamasisha umma dhidi ya mswada wa marekebisho ya katiba, huku chama cha mawakili nchini LSK kikitoa mtazamo tofauti. The bill is unconstitutional because it is for all practical purposes an attempt to bring into place a new constitution altogether, bearing in mind the basic structure of the Constitution of Kenya. Mawakili kupitia mwenyekiti Nelson Havi wanapinga marekebisho ya katiba wakisema kuwa ni njama ya kuvuruga katiba ya sasa. The bill does not conform and seeks to alter the evolved norm of the Constitution of Kenya. Number 3, the bill relates to matters which ordinarily ought not to encumber the structure of the Constitution, and some of which relate to
to issues under the Constitution where courts have given the determination on. There is also a deliberate attempt to create the office of the official leader of the opposition without demarcating the functions of this office. Again, based upon the arguments that we have set out insofar as the other two entities are concerned, this fusion blurs the need for separation of powers and the demand to have oversight. Hata hivyo, LSK walipata pingamizi na wabunge wanaounga mchakato wakiwemo mwenyekiti wa kamati tendakazi ya bibi ya Junet Mohamed ya pamoja na wabunge mbalimbali. And I think we should desist from politicizing this document in a manner that is going to make Kenyans feel, confused, Chair. So, Chair, you are a distinguished lawyer yourself. You know that the Law Society of Kenya has been reduced at the moment to a village organization kind of by the current chair. I seek your direction. Is Honorable Junet in order to impute improper motive about LSK? Personal views as views of the LSK chair. LSK is a respected organization in this country. Your co-chair has been a distinguished chair one time. So if your views are aligned politically to certain direction, for example, if you are aligned to Tanga, just say that is your personal view. Mbunge wa Larieda Otenda Molo pia alitaka LSK kujitokeza waziwazi kuhusu usemi wa Nelson Havi. Kamati za kina sheria pia iliwahoji wadau mbalimbali ikiwemo chama cha Jubilee. Vilevile kundi la wanabiashara wa bodaboda waliwasilisha matakwa yao wakiunga mchakato wa BBI pamoja na kundi la vijana. Kwa mwendo wa kasi, makundi yanayopigia upato marekebisho ya katiba yamejizatiti vilivyo kwa kuendesha zoezi hilo kwa haraka licha ya pingamizi kutoka kundi la Linda Katiba. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Haemba. Shukran sana kigogo wetu wa masala ya siasa Jeff Haemba. Basi kutoka huko tufululize moja kwa moja hadi Wizara ya Afya. Na hii leo ni kuwa visa vya maambukizi ya virusi vya corona hapa nchini vimeongezeka maradufu wiki hii, kwani visa vingi zaidi vimeripotiwa ikilinganishwa na mwezi wa Februari. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Afya ikiwa ni Daktari Mutahi Kagwe kwa sasa amesema kuwa watu 829 wamepatikana na virusi hivyo vya corona. Hii ni baada ya sampuli 6239 kupimwa katika saa 24 zilizopita. Kutoka visa hivyo vipya 775 ni wa Kenya, huku 54 ni raia wa kigeni. Wanaume ni 490 ilhali wanawake ni 339. Mgonjwa wa umri wa chini ni mtoto wa mwaka mmoja ilhali wa umri wa juu ana miaka 87. Nairobi imeripoti visa vingi zaidi kwani watu 407 wameambukizwa virusi vya corona ilhali Kiambu imeripoti visa 82, Machakos 81, Meru 49, Nakuru 43, Uasin Gishu 26, Busia 20, Embu 18, Mombasa 17, Kajiado 14, Tharaka Nithi 9, Laikipia na Nyandarua visa 8, Kakamega 7, Kilifi 7, Bungoma na Kisumu 5, Homa Bay 4, Murang'a na Makueni 3, Kisii, Kitui, Migori, Nandi na Nyeri zimeripoti visa 2, huku Trans Nzoia, Vihiga na Elgeyo Marakwet kisa kimoja mtawalia. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, watu 91 wamepona ugonjwa huo na kufikisha 87,994 idadi ya waliopona corona hadi sasa. Kwa sasa kuna wagonjwa 566 waliolazwa hospitalini kote nchini, huku 1694 wakiwa chini ya mpango wa kutunzwa nyumbani. Wagonjwa 91 wapo ICU. Hata hivyo, mgonjwa mmoja ameaga dunia kutokana na corona, huku idadi hiyo ikifikia 1899. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru. Kopo la maji kufikia sasa litakuwa muhimu tulichukua, ila tukirejea taarifa zetu kwa zaidi muhimu rejea nasi. Naam, karibu tena kwa taarifa zetu zaidi. Ya sasa ni kuwa viongozi katika jamii, mpenzi mtazamaji, ya West Pokot basi wamesitiza kwa kuitaka serikali
kuingilia swala la usalama ikiwa ni eneo hilo, wakiongozwa na mbunge wa Tiaty. Viongozi hao kwa sasa akiwa ni William Kamket, basi kwa upande mwingine wamelawama kuwa licha ya hali ya utovu usalama katika eneo hilo kuweza kudorora, basi hatua hafifu zimeweza kuchukuliwa ili kutatua swala hilo. We support the government's effort to pacify the larger Suguta Valley region. We are appalled and perturbed and disturbed as leaders by the tactics that have been adopted by police, because it seems to us that there is a deliberate deliberate effort to starve the entire population of Tiaty constituency for the crime of a few. It can never be government policy to starve an entire population. That would be a crime against humanity. So we are saying, we as the leaders of the Pokot Nation are ready to dialogue with the government. It has been almost 3 months since the Cabinet Secretary in the Ministry of Interior and Coordination of National Government issued a Gazette notice dated 25th January 2021, spelling out the public order, in brackets state curfew, special variation order. This notice indicated that the curfew was to cover Turkana East sub-county in Turkana and was to extend to Tiaty East and Tiaty West sub-counties in Baringo County. While the area affected by the security and in which necessitated the curfew is Kapedo area, which is at the border of Turkana East, to our surprise, it is Tiaty constituency that has stood to be the most affected constituency by this notice. As such, we wish to pose the following questions to the government. Why is the Gazette notice overreaching beyond Kapedo? Why is the government discriminating against the Pokot Nation, in bracket Pokot people of Tiaty? Our people have suffered and suffered enough. And if they have not been seen that they have suffered, we want to tell the world and our own government that we represent that our people have felt the suffering. We have felt the suffering ourselves. And therefore, we as leaders, and I want to say this, we are ready for dialogue. Na kesi iliyowasilishwa mahakamani na tume ya maadili na kupambana na ufisadi hapa nchini kumhusu gavana wa Taita Taveta akiwa ni Granton Samboja kuwa hakuwa ametimisha elimu yake yamepingwa na mahakama ya Nairobi. Jaji mkuu James Makau alitupilia mbali kesi hiyo kwa kusema kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama sio sahihi na kesi hiyo basi ingewasilishwa katika mahakama ya katiba. Shirika husika la EACC lilidai kuwa gavana Samboja aliwasilisha vyeti ghushi ambayo ni ufisadi. Vyeti vilivyoonyesha Samboja alisomea cheti stashahada na shahada katika chuo kikuu cha Kenyatta mwaka kati ya 2002 hadi 2009. Ile hali chuo hicho husika kilipinga vyeti hivyo na kusema kuwa zilikuwa ghushi. Na zaidi ya watu 3,000 kutoka kijiji cha Mambrui basi mpenzi mtazamaji hatimaye wamepata ardhi ya mababu zao iliyokuwa imenyakuliwa na wawekezaji wawili wa kigeni. Hii ni baada ya miaka 10 ya vuta ni kuvute kati ya wawekezaji hao na mahakama na hata vilevile wakazi kutoka eneo hilo. Zaidi ya ekari 1,000 imeweza kurejeshwa kwa wakazi hao ambao kwa muda wamedai kuwa mipango yao ya kuwekeza ilisimamishwa pindi tu walipokosa kupata ardhi yao husika. Unyakuzi wa ardhi katika mkoa wa Pwani umekuwa kama mwiba wa kudumu kwa wakazi ambao wamedhalilishwa na kudunishwa kila uchao wanapolazimishwa kutafuta haki yao kortini.
kuna wafisadi wanaotumia njama za mlango wa nyuma kunyakua ardhi ya wanyonge. Sehemu hii ya bichi ilikuwa kwa kweli ilinyakuliwa na bwenyenye ambaye ni richi. Sisi ni wanyonge. Tulisema sasa itakuwaje? Lakini kwa kusema kweli mahakama yetu ya Malindi imechukua hatua nzuri kabisa ya kutukomboa kwa bwenyenye huyu ambaye sehemu hii alichukua kimadhuluma. Na sasa takriban wakazi 3,000 wa kijiji cha Mambrui kutoka kaunti ya Malindi wamepata afueni, kwani mvutano waliokuwa na koti na mabwenyenye kupata haki yao ya ardhi ya mababu zao umetatuliwa. Kwa sema kweli huyu bwenyenye ambaye alikuwa akitusumbua miaka mingi yote hiyo, baada kama miaka 10 hivi iliyopita tumesumbuliwa na huyu bwenyenye akidai yeye huku ni kwake, akiwa na kampuni 2 hapa zikiwasumbua watu sana. Sisi mashamba tuko hapa miaka mingi, tumezaliwa hapa sisi. Sio kwamba sisi tumekuja kuomba hapa, tulikuja tukajikuta tumezaliwa hapa tangu mababu zetu. Ilhali wakazi wanakiri kuwa wao ni wanyonge na wenye hali duni bila namna ya kukidhi mahitaji yao, umiliki wa ardhi yao huenda ikawawezesha kuanzisha biashara na hoteli zitakazowavutia watalii. Mimi ndi mtu wa kwanza kuathirika na huyu bwenyenye anaitwa Daniel Rich and Mario. Wanifungia shamba langu lililo pia lina karibu ekari 16. Kutoka tangu amenifungia mimi mwenyewe katika ujana wangu, tangu niliponukia saizi ingekuwa nimeendelea maendeleo makubwa sana. Lakini kutokea tangu hapa alifungia hiyo shamba mpaka saa hii bado kama niko nyuma. Kesi hiyo iliwasilishwa kotini na kampuni ya Ngomeni Swimmers kwa niaba ya mabwenyenye wawili, wakitafuta amri kutoka koti ili kuzuia Zedi, mshtakiwa wa kwanza katika hiyo kesi, wafanyikazi wake, mawakala na watu wengine wowote ambao walikuwa wanajaribu kuvamia ardhi. Hii kesi imetuathiri kwa mambo mengi, kwa sababu tulikuwa sisi ni tutoke twende tutafute ndio tupate chakula, lakini wazee wetu walikuwa bado wanatuacha kwa shida, kusudi kila siku walikuwa wanapita mahakamani, wanaitwa hapa, wanaitwa kule. Hasa ilikuwa ni shida, lakini sahihi venye uamuzi umetolewa, shamba imerudi kwetu wenyewe, hiyo tunasema ni furaha. Kuna watu wengi, ambao wanatatizika, hawajapata haki zao toka wazaliwe mpaka sahihi. Kwa hivyo serikali, ile wizara ya lands, iweze kufuatilia shamba baada nyingine ili kujua kwamba nani ananyanyasika na ni nani mwenye ana haki, ambaye hana haki atolewe mahali pale ili mwenye haki naye aweze kupata haki yake. Katika kesi hiyo, washtakiwa pamoja na waliohusika waliambia koti kuwa baadhi ya sehemu za ardhi zilikuwa zimekatwa kutoka mradi wa makao wa Ngomeni ambao ulianzishwa na serikali mwaka wa 82. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley. Na sasa mwigizaji maarufu Eric Omondi hatimaye amekamatwa kwa tuhuma za kuchapisha filamu bila idhini kutoka kwa bodi ya kitaifa ya filamu hapa nchini inayofahamika kama Wife Material. Akithibitisha haya alikuwa mwenyekiti wa bodi hiyo husika KFCB Ezekiel Mutua, ambaye alimkamata Eric Omondi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wa kutoka idara ya DCI. Amekamatwa pamoja na wanawake kadhaa waliokuwa waigizaji katika kipindi hicho cha Wife Material 2 kinachopeperushwa katika mtandao wa YouTube. Kipindi hiki kilicho katika awamu yake ya pili kiliwaona jana baadhi ya wanawake hao basi wakihusika katika vita vilivyowaona polisi wakiingilia kati katika klabu moja hapa jijini Nairobi. Na baada ya miaka ya umwagaji damu na zaidi ya watu 1380 kufariki dunia,
Wananchi wa Sudan Kusini wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya vyama vinavyopingana, mpenzi mtazamaji, katika nchi hiyo husika kukabiliana kuweka kando tofauti zao na hata kutoa nafasi ya mazungumzo. Serikali na wapinzani kwa sasa wameweka saini makubaliano ya kutaka kusitishwa kwa uhasama uliopo. Makubaliano hayo basi yanadai kuwa vyama hivyo kinzani vinapingana basi vimeweza kukubaliana ili kuendelea na mazungumzo ya kisiasa. Hii ni kama njia mojawapo ya kudumisha amani. Akizungumza na wanahabari mjini Naivasha ambapo mazungumzo hayo yalikuwa yanaendelea, timu hizo zimeonyesha matumaini kuwa suluhisho la kudumu litapatikana na mgogoro huo ambao ulilazimu zaidi ya watu bilioni 4 kuyahama makazi yao. Naam, kufikia hapo basi mpenzi mtazamaji, najua wengi wananiuliza Milliah, kwa spoti kunani? Muda usio kwa mrefu atakuwa ni zaidi lako jicho, usibanduke.